Shesi, pa mambo vipi ujambo na karibu Ahmed kutoka chako bora jiosogezea update zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ngonana mlipotaka kwa bora just end remember kama mwisho update kwa kubonyeza neno laandikwa subscribe. Pia zikatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakali sana kupata fulizo baadhi zetu zote ambazo kuna trend hapa Baba Media kwa wakati. Shesi, bana moja story ambazo zinataka kumegelea hivi sasa kwa mitandao ya jamii, moja story ambazo zina trend kinono maana kuzamjadala mingi sana. Shini baada ya bwana mkubwa damu pana bana sio wasafi kutoa kauli ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwa jamii hii baada ya kumzungumzia bwana mkubwa Harmonize pamoja na ndugu yetu Alikiba kwa mitandao ya jamii hii baada ya kile ambacho nilipotoka kuliza kwamba baadhi ya mashabiki hapa nchini Tanzania wamekuwa wakimshindanisha sana bwana mkubwa Diamond na msanii Alikiba pamoja na ndugu yetu Harmonize. Licha kuwa Diamond alishia kuzungumza kusema kwamba level ambayo amefika hivi sasa sio level ya kumfananisha na wasanii wa Tanzania, kwa maana kwamba level hizo ameshapita muda mrefu sana na hivi sasa mashabiki wanatakiwa wamshindanisha bwana mkubwa Diamond na wasanii kutoka nje Tanzania ikiwemo Nigeria huko na maeneo mengi ya nje Tanzania pamoja na Marekani kwa ujumla. Diamond alizungumza hicho kitu, kiukweli amekuwa ni jasiri sana kuzungumza. Diamond alizungumza kwenye interview ambayo amefanya na moja kitu cha pale pale kwa Tanzania. Alisikia Diamond akisema kwamba ni miaka 9 sasa tokea mwaka 2009 awe kwenye game na mpaka hivi sasa bwana Diamond bwana ameendelea kuwa bora siku zote, na kusema kwamba ukweli ni kwamba inabidi afanye sherehe ya miaka 10 bwana ya kwenye game, kwa maana kwamba ni msanii ambaye ameweza kudumu kwenye game zaidi ya miaka 10, kwa maana kwamba mwaka wa 9 kuelekea mwaka wa 10 Diamond bwana amekuwa akiendelea kutoa hit song na zimekuwa zikienda kweli kweli. Asika Diamond akizungumza kusema kwamba yeye ataendelea kuacha hit song kila siku, japokuwa kumekuwa kuna maneno ambayo baadhi ya mashabiki wamekuwa kiazungumza kusema kwamba hivi sasa amedrop kimziki na kusema kwamba yeye bwana kudrop kwake labda Mungu amwambie Diamond sasa inatosha, ndipo hapo ambapo anaweza ka drop kimziki. Lakini ukweli ni kwamba ana ubunifu na ana uwezo wa kutengeneza kila siku trending ambazo zinamfanya bwana mkubwa huyu aendelee kuwa namba moja siku zote. Kwa hiyo kitu ambacho Diamond alizungumza ni kwamba anawapita wasanii wengi sana hapa Tanzania kutokana na ubunifu ambao yeye yupo nao, kwa maana kwamba wasanii wengi hapa Bongo bwana wamekuwa ni watu ambao kama vile hawana ubunifu hivi ambao unaweza kumfanya Diamond bwana awe chini yao, na ndio maana alizungumza kusema kwamba ni ngumu sana yeye kumshindanisha na msanii yeyote wa hapa Bongo akimtaja ndugu yetu Alikiba pamoja na Harmonize na kusema kwamba wamekuwa tu wakitembelea nyota za bwana mkubwa Diamond, lakini kweli ni kwamba Diamond bwana sio wa kushindana nao, kwa maana ya Diamond ndipo kama atakata moto, kwa maana kwamba akifa hutokuja kumsikia Alikiba na wala hutokuja kumsikia tena Harmonize. Kwa hiyo Harmonize na Alikiba wamekuwa ni wasanii ambao wakizungumza sana baadhi ya mashabiki, hii ni kutokana na ushindani kwa bwana mkubwa Diamond pale, na ndio maana Diamond amezungumza kusema kwamba hawezi kushindanishwa na msanii yote hapa Tanzania, na kusema kwamba karibia wasanii wote ambao wamekuwa kushindanishwa nao imekuwa wakitengeneza mazingira ya kutembelea nyota ya bwana mkubwa Diamond pale. Sasa kwa kauli hii ambayo Diamond amezungumza kusema kwamba Alikiba pamoja na Harmonize wamekuwa wakitembelea nyota ya bwana mkubwa Diamond na wala sio wasanii wakubwa na wala sio wasanii wa kutisha hapa Bongo, maana kwamba hawana ubunifu ambao wanaweza kuwafanya mashabiki zao endelee kufuatilia muziki wao, imeonekana kwamba kama vile Diamond akijisifia sana kwa jamii na baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba wamekuwa wakimrushia sana maneno Diamond na kusema kwamba hana muziki wote ambao anaofanya bwana mkubwa Diamond, amekuwa tu ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kujinadi tu na kujisifia kila siku kwa jamii, lakini kweli ni kwamba hivi sasa amedrop kimziki na hii ni kutokana na kuendeleza sana swala la mapenzi yeye na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo kweli ni kwamba tokea Diamond bwana mawe mikononi kwa mwanadada Zuchu amedrop sana kimziki, hivi sasa amekuwa tu akitembelea choki kujikuta kwamba yeye ni msanii mkubwa, lakini ukweli ni kwamba hana ukubwa wote, na kudhilisha hili mnaona kwenye show mbali aenda kufanya huko Ufaransa kutengeneza mazingira ya ngoma yake ino trend hivi sasa nchini kwa jina la Koma Safa. Kiukweli kwenye show hiyo bwana hakukuwa na mashabiki ambao ameweza kuattend, kwa hiyo itosha tu kusema kwamba Diamond hivi sasa ni msanii tu wa kujisifia yeye mwenyewe, lakini ukweli ni kwamba kila mtu anafahamu ya kwamba hivi sasa Diamond upepo umeanza kushuka, kwa maana kwamba ameanza kudrop kwenye industry ya muziki. Lakini baadhi ya mashabiki pia bwana mkubwa Harmonize nao pia waliungana na mashabiki wa Alikiba kumchana makafu kwa Diamond, kuonekana kwamba amekuwa akijisifia tu kwa mtandao jamii, lakini ukweli ni kwamba hana lolote, kwa maana kwamba amekuwa akiachia ngoma za kawaida sana tofauti na zamani. Sasa Koma Safa unaweza kushindanisha na muziki gani bwana mkubwa Alikiba? Kwa hiyo pamoja na Harmonize, kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba Diamond ni msanii wa trending tu kwa mtandao jamii, lakini sio msanii wa kuimba. Ukitaka kushindanisha Diamond na Harmonize kwenye kuimba, basi utachekesha watu wengi sana, lakini pia ukitaka kumshindanisha Diamond na ndugu yetu Alikiba tuzima la voko ya kuimba, ukweli ni kwamba Diamond sio msanii wa kuimba, ila amejawa na ujanja ujanja tu ambao hauna maana yoyote, ndio huo ambao anampatia maarufu na pesa, lakini ukweli ni kwamba hana chochote ambacho anaweza akawazidi hawa wasanii katika zima la kuimba bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimezua mjadala mingi sana, lakini mashabiki bwana mkubwa Diamond nao pia hakukaa mbali kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya Diamond na kusema kwamba Diamond bwana ataendelea kubaki ku
amekuwa anapeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania siku zote, kwa maana kwamba ana ubunifu ambao kiukweli amekuwa watu wengi wakiwa kimfuatilia juu ubunifu ambao akiwa akifanya bwana mkubwa Diamond. Itosha tu kusema kwamba Diamond ndo mfalme wa muziki hapa nchini Tanzania, na hakuna msanii yote yule ambaye anaweza kumshindanisha na Diamond kama yeye mwenyewe alivyozungumza kusema kwamba level alizokuwa nazo hivi sasa sio level ya kumshindanisha na Harmonize wala Alikiba, kwa maana kwamba huko kote yeye alishapita. Kwa hiyo hivi sasa Diamond amekuwa ni msanii wa kimataifa, na ikumbuke kwamba siku ya juzi bwana Diamond Diamond amekuwa kijinadi sana kwa jamii na kusema kwamba muziki wake hivi sasa umewapikwa hata wa Nigeria, na kusema kwamba hivi sasa Diamond ni msanii mkubwa sana, kwa maana kwamba hataki tena kushindanishwa na wasanii wa Nigeria, na kusema kwamba ameshawabwaga mbali na ataendelea kuachakaza vibaya mno, na hii ni kutokana na hiki ambacho anakifanya kuachia hiti kila siku, na ameahidi kusema kwamba ataendelea kuwaburuza siku zote na kuacha hiti baada ya hiti, na hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond kwenye platform zake zote za mitandao kuongoza, ikiwemo YouTube, ikiwemo Instagram. Amekuwa ni msanii ambaye anaongoza sana kwa kufuatiliwa na baadhi ya mashabiki wengi sana ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo Diamond itoshi kusema kwamba ni msanii bora wa hapa Afrika. Harman amezungumza baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Diamond chini baada ya Diamond mwenyewe kuzungumza kauli kusema kwamba yeye ni msanii ambaye atawaburuza baadhi ya wasanii wengi ikiwemo huko Nigeria, na kuwataja baadhi ya wasanii ikiwemo Davido, ikiwemo Burna Boy ambaye alikuwa akishindanishwa naye bwana mkubwa huyu Diamond bwana, na kusema kwamba yeye ataendelea kusalia kuwa ni msanii mkubwa kuliko wasanii wote. Ni kitu ambacho kina trend na kuleta vuta ni kuvute kwa hawa mashabiki ambao wanafuatilia Diamond bwana, Harmonize pamoja na ndugu yetu Alikiba baada ya bwana mkubwa Diamond kuzungumza kauli kama hiyo ambayo amezua gumzo kubwa, kama nilivyokuambia hapo mpenzi wa Global Media kwamba ndugu Diamond amezungumza kwamba Alikiba pamoja na Harmonize sio wasanii wakubwa, lakini wamekuwa wakitembelea nyota ya bwana mkubwa Diamond. Ndipo kama Diamond atafariki, sidhani ya kwamba Diamond Harmonize pamoja na Alikiba wataendelea kutrend na kumtoka jamii na kuendelea kufuatiliwa. Itakuwa tu kama vile kwenye upande wa Bongo Movie tokea Afrika Numba, hakuna kinachoendelea mpaka hivi sasa. Wasanii wamekuwa wakihangaika tu kupandisha tasnia ya Bongo Movie, lakini mpaka hivi sasa imekuwa ikiyumba yumba bwana. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana baada ya bwana mkubwa Diamond kuzungumza kauli kama hiyo. Naungana na kauli ya bwana mkubwa Diamond bwana kusema kwamba Harmonize pamoja na Alikiba sio wasanii wakubwa, bali wamekuwa wakitembelea nyota bwana mkubwa Diamond. Nadhani kwamba ni kweli nyota Diamond imekuwa ikiwafanya wasanii wetu wa Tanzania ikiwemo Alikiba pamoja na ndugu yetu Harmonize waendelee kung'aa na kuendesha vizuri bendera yao ya muziki kwenye swala zima la kusukuma gurudumu ya industry ya muziki hapa nchini kwetu Tanzania. Drop your comment kama unaamini kwamba Diamond ndio baba lao katika swala zima la muziki hapa Bongo. Tupende na video. I hope enjoy my drop here fam kwamba mwisho update bwana ndio mwanzo update kile kazi kuna trend hapa kwa media ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi kwa kubonyeza neno la subscribe pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa sana upata fursa baadhi zetu zote ambazo kuna trend hapa kwa media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanafikia, this is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Bomed. Ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana, maana kituo chako sasa hivi kupatia update zote za mastamba wanaopenda na nje ya Tanzania. Baki nasi for more.